Nianze kwa kuwashukuru idara ya elimu kwa mlipa kodi kwa hatua ambayo umeifanya ya kufika mkoa wa Geita, especially Masumbwe, Bakoni Mbogwe, ambapo hatuna ofisi kule, inakuwa serviced na ofisi yetu ya Bukombe. Hilo nipongeze sana idara ya elimu kwa walipa kodi, kwa maana katika kipindi cha siku nne na hii ya tano tumeweza kusajili wafanyabiashara zaidi ya 500, kitu ambacho ni historia kwetu, kwa sababu ilikuwa inaoyo ugumu sana wafanyabiashara kutoka Bukombe, kutoka Masumbwe, kutoka sehemu zingine mbalimbali Runzewe kufika ofisi ya Geita ambayo ni zaidi ya kilomita 100 kuja kupata huduma hiyo. Lakini kwa kuleta huduma hapa tunasema ni ukombozi kwa mkoa wetu wa Geita. Zoezi hili tulianza toka tarehe 9 mwezi huu wa 4 mpaka sasa hivi tunaendelea, na leo tunahitimisha tukiwa hapa Runzewe. Lakini tumefanya shughuli nyingi sana ambazo tunaamini kabisa zitakuwa zimebadilisha kabisa mtizamo na utendaji au ulipaji kodi au mwenendo mzima unaohusiana na kodi kwa mkoa huu wa Geita. Tulianza na eneo la Ushirombo katika wilaya ya hiyo ya Bukombe, ambapo tulisajili watu, tulielimisha, tulifanya semina na tukahamia sehemu ya wilaya nyingine ambayo inaitwa Mbogwe. Na wilaya hii ya Mbogwe ni eneo moja kubwa, ni senta moja kubwa ambayo inafanya biashara wengi, na wengi walikuwa hawana tini, walikuwa hawajasajiliwa, hawako kwenye wigo wa kodi. Tumefanya matangazo ya kutosha, tumefanya outreach za kutosha ambazo tumezifanya katika wilaya hii ya nani ya, tumefanya wilaya ya Mbogwe, tumefanya wilaya ya Bukombe, tumefanya wilaya ya Chato, tumefanya wilaya ya Katoro na vituo vyake mbalimbali. Tumefanya hiyo outreach na kumekuwa na mwitikio mzuri sana, bora, na wananchi wamefurahia sana zoezi hili, wamelipenda na wangependa liwe endelevu. Kama tunavyoona, tupo kwenye eneo hili kwenye kata ya Uyovu, na walipa kodi na wafanyabiashara na wananchi mbalimbali wamejitokeza kwenye kusajili namba ya mlipa kodi kwa maana ya TIN namba. Lakini pia tulikuwa na kipindi tunakiendesha hapa, kulikuwa na semina fupi kwa wale walipa kodi ambao wengi wao wanaanza biashara, wengine walikuwa na biashara lakini bado ilikuwa hawana nyaraka muhimu kama TIN namba. Kwa hiyo tulikuwa tuna darasa, tumeliendesha darasa, tumetoa umuhimu namna unavyoweza kupata TIN namba, lakini vipi pia tuna aina ngapi za TIN namba, lakini pia tumewaeleza umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu kwenye biashara zao, maana tunafahamu kumbukumbu ndio msingi wa makadirio ya kodi. Lakini pia tulikuwa na matangazo ambayo tunayafanya kuhamasisha wafanyabiashara na wananchi kujitokeza kwa ajili ya kupatiwa TIN namba ili waweze kufanya biashara zao wakiwa tayari na nyaraka muhimu. Lakini pia kwa upande huu tunaona kwa wale ambao tayari wameshapatiwa TIN namba, wao wanaingia kwenye upande wa makadirio moja kwa moja, makadirio yao ya kodi. Kwa hiyo unapoingia kujaza fomu, unapoingia kupatiwa TIN namba, unatoka tena nje unakuja kwenye maafisa wetu wengine, hao wanahusika zaidi na upande wa makadirio ya kodi kulingana na kiwango cha biashara yako. Asante. Kwa jina naitwa Leticia Morris, ni mkazi wa kijiji cha Uyovu. Nipo kata ya Uyovu, nafanya biashara. Nimefika hapa kuchukua TIN namba. Kiukweli nimepata TIN namba yangu bure na sasa hivi narejea nyumbani. Maoni ninayotoa kwa wafanyabiashara wenzangu, akina mama na hasa akina baba pia, basi naushauri wachukue TIN namba zao, hapa ni bure kabisa, ili waende na wakati kulingana na serikali yetu awamu ya 5. Zoezi la TIN namba mimi nafikiri limefanyika vizuri, na nashukuru sana kwa kuweza kutusogezea huduma mahali husika. Sijalipia hela yoyote, TIN namba nimepata vizuri bila kulipia hata shilingi 100. Nashukuru sana kwa ajili ya kuweza kunifikishia huduma sehemu ambayo iko karibu. Faida ya kuwa na TIN namba ni kwa ajili kuwa mfanyabiashara halali anayejulikana nchini.
TIN namba ni kwa ajili ya, kutunza kumbukumbu kwa minajili TRA wakifika waweze kunikadiria jinsi ya ulipaji wa kodi. Mimi wafanyabiashara ambao hawana TIN namba, mimi nafikiria wajitahidi kuweza kufika sehemu husika kwa minajili ya kuweza kupata hiyo TIN namba. Mimi kwa jina naitwa Lamson Kengere. Natokea sehemu za Namonge, kata ya Namonge, mkoa wa Geita. Sasa kwa zoezi hili la TIN namba, mimi nashukuru sana kwa kulipata, sababu yani biashara tutaifanya kama kawaida ipasavyo bila hata matatizo. Mimi naona niko hapo.